Haleluya. Tunaingia kwenye kitabu cha Yeremia chapter 30 na Mungu atakubariki sana, na nimeokoka jioni ya leo. Kristo ni Bwana, amenilinda na amenihifadhi. Kia nami hapo kwa haraka, na Mungu najua atakutenda yaliyo mema. Kitabu cha Yeremia chapter yake ni ya 30 na Mungu akubariki. Biblia inasema hivi kuanzia mstari wa kwanza: neno la Mwenyezi Mungu, neno lilimjia Yeremia kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mimi ni Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli, nasema hivi: yaandike katika kitabu maneno yote niliyokuambia, maana siku zanja ambapo nitawarudishia fanaka zao watu wangu wa Israeli na Yuda, na kuwarudisha katika nchi niliyowapa wazee wao, nao wataimiliki. Mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu atakatifu, twakuinua Jehova, twasema wewe ni Ebeneza na kuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Uhimidiwe Jehova na utukuzwe milele na milele, kwa sababu ya uwezo wako na nguvu zako, Bwana majeshi. Tunakushukuru Mfalme wa falme kwa sababu ya kipengele cha sifa na hata isha neno. Bwana, tuomba ufalme ukajitukuze, kwa sababu ndiye Mungu mwaminifu. Jioni ya leo Bwana, ni watoto wako Mungu Bwana, wacha ujumbe huu Mfalme ukafikie mtu Bwana wa majeshi, na ule Bwana wa majeshi atakaupokea Mungu wa majeshi ukabadilishe maisha yake kwa utukufu wa jina lako Bwana wa mabwana. Isiwe tu ni neno tu linasemwa, bali Mfalme wa ajabu iwe ni nguvu zako, ni upako wako, ni kibali, ni ushindi, ni baraka, ni miujiza, ni uponyaji. Ebeneza, kwa hii neno Mfalme ukatende mambo yote kwa watoto wako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata tumeamini. Sema amen. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Biblia inasema hivi: neno la Mwenyezi Mungu likakuja kwa nabii Yeremia. Na wakati nabii Yeremia aliupata ujumbe wa Mwenyezi Mungu, neno la Bwana linasema Mwenyezi Mungu akamwambia Yeremia, andika maneno haya. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Andika maneno haya, ninaongea na wewe kwa sababu yanakuja kutimia. Ukisikia mahali kunaambiwa andika, ni kwa sababu kunaandikwa ili wakati mmoja ukuje usome ikaweze kukukumbusha. Bwana Yesu na inuliwe sana. Na kuandika jambo ni muhimu sana. Kuandika kitu unaandika inakuwa muhimu sana, kwa sababu utakuja kukumbusha kujikumbusha siku moja, ama kukumbuka kupitia kile uliandika. So nabii Yeremia akiongeleshwa na Mungu anaambiwa andika maneno haya, kwa sababu maneno haya ni muhimu sana. Maneno haya yaandike kwa sababu yatakuja kukumbukwa na itakuja kusomwa kwa miaka ile itakuja. So anaambiwa andika hivi ya kwamba wakati unakuja ambapo nitakaporudisha mateka wa Yuda na Yerusalemu warudi katika nchi yao, ambao niliapia baba zao ama babu zao wakuje waweze kuimiliki. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Ukisikia Mungu akisema ya kwamba andika, amemaanisha ya kwamba hata kama watu hawa wako kwa utumwa, wako kwa nchi ya utumwa, andika ili ujumbe huu kaweze kuwafikia, ya kwamba wakati utakapokuja natoa watu wa Yuda na watu wa Israeli katika utumwa wao. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na nilikuwa nasoma neno hii najifunza ya kwamba Mungu anaongea mambo mengine watu wakiwa kwa hali ngumu sana. Mungu ananena na watoto wake wakati mwingine watu wakiwa kwa hali ambayo si ya kufurahisha na sio hali ya kupendeza. Bwana Yesu na inuliwe sana. Na wakati mwingine Mungu akinena, wakati mwingine watu wanashika neno la Mwenyezi Mungu kama neno linapita. Na ndipo Mungu alikuwa anataka kuonyesha nabii Yeremia, yani seriousness aliye nayo kwa watoto wake. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na ukumbuke Mungu akisema mambo haya, watu hawa wako kwa shida. Hata wale watu wanaambiwa ya kwamba wanakuja kukumbukwa wako kwa hali mzito sana. So wakati mwingine nilikuwa naangalia utumwa wa kwanza kwa season yetu ama kwa majira yetu, ile Mungu anafaa kuongea mambo yake, sio utumwa wa magari sababu hatuna, sio utumwa wa kutopata mashamba, sio utumwa wa kutopata pesa, ni utumwa wa kimawazo. Bwana Yesu na inuliwe sana.
Yani kama kuna nabii wa season yetu ambaye anaweza nenewa na Mungu, aambiwe andika maneno haya kwa watoto wangu wa saa hii, si utumwa kwa sababu ya hauna gari, si kwa sababu hauna kazi, si kwa sababu ya utumwa kwa sababu ya kwamba hauna pesa kwa mfuko wako ama hujapata ghorofa. Ni utumwa wa kimawazo. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Ya kwamba kama kuna jambo watu wa saa hii wanafaa kutabiriwa na wanafaa Mungu aokee kwa maisha yao, ni vile tutatoka kwa utumwa wa kimawazo. Bwana Yesu na inuliwe sana. Kwa sababu acha nikwambie kitu, unaweza kuwa ya kwamba umepata gari, lakini wewe kwa mawazo yako wewe ni mfungwa. Unaweza kuwa umebarikiwa ukionekana, lakini ndani yako bado wewe ni nini? Wewe ni mfungwa, kwa sababu mawazo yako iko matekani. Bwana Yesu na inuliwe sana. Na wakati mwanadamu amepata uhuru wake wa kimawazo, hakuna kitu ambacho unaweza kosa kuipata. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kwa sababu namba 1, shetani anakuwaga mjanja sana. Yeye hukamata mawazo ya watakatifu. So wakati ule tunaomba, tunaona kama tumepata kitu kadogo, tunaona kama tumeenda, lakini bado unakuta ya kwamba upande mwingine shetani amefunga mawazo yetu. Bwana Yesu na inuliwe sana. Wacha nikwambie hivi, ikiwa kuna kifungo tunafaa kukombolewa kutoka ndani yake, ni kifungo tuliofungwa kimawazo. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Sikiliza nikwambie, kuna watu wengi sana saa hii wako na pesa, lakini kwa sababu walifungwa mawazo, hawanaga mawazo ya kufikiria kile wanaweza kufanya na zile pesa wako nazo, kwa sababu mtu huyu ni mtumwa wa kimawazo. Bwana Yesu na inuliwe sana. Kuna mtu hata akiomba hajui kile ataombea. Yes, kuna neema ya maombi, lakini kwa mawazo yake yalifungwa, ya kwamba hata akifika mbele za Mwenyezi Mungu hajui ataomba nini. Shetani na ashindwe. Na Bwana Yesu na inuliwe sana. Ikiwa kuna utumwa moja unafaa ushughulikiwe kwa watu wa saa hii, ni utumwa wa kimawazo. Kwa sababu Mungu anaweza kukufikisha kwa position fulani na upate mpaka sio kubwa, lakini kwa sababu ya utumwa wa mawazo, ile position isikusaidie na isisaidie mtu mwingine. Shetani na ashindwe. Na Bwana Yesu na inuliwe sana. Sikiliza nikwambie na kuhubiria kitu tofauti, kwa sababu sisi tunasema kama gari yetu imefungwa, mashamba yetu imefungwa, ploti zetu zimefungwa. Hapana, wachana na hizo. Kwanza tufunguliwe wapi? Mawazo. Kwa sababu ikiwa kuna kitu shetani ametufunga, shetani anajua akifungua watu mawazo, yani watu wataelewa kile Mungu ameweka kwa sababu ya maisha yao. Watu wataelewa ni njia gani ambao wanaweza tumia kumfurahisha Mungu, naye akaendelea kujitukuza kwa maisha yao. Bwana Yesu na inuliwe sana. Lakini wakati tumefunguliwa kwa mawazo, yani ujue ya kwamba sisi tunaomba magari na nini, lakini number 1, shetani alitufunga, hatunaga ideas. Na wakati ule utabarikiwa na Mungu, zile idea ulikuwa nazo zinakaa kama zinapigwa na upepo. Shetani na ashindwe. Unakuta mtu akona pesa kwa benki, anauliza ni kazi gani? Apostle, nimekuja uniambie ni kazi gani ninaweza fanya, niko na milioni 1. Yani kabla milioni upate, wewe hakuna wazo ulikuwa na unaweza kufanya kazi gani? Shetani na ashindwe. Mimi nitafanya namna gani? Kwa sababu kitu ya kwanza, mawazo yetu shetani anayafunga, ya kwamba Mungu ametupatia mawazo mzuri sana, na Mungu ametupatia mawazo ya kutafuta ideas kwa maisha yetu, lakini wazo hili limefungwa. Na ndio unakuta ya kwamba hata tukienda kuweka kazi, tukienda kuuliza kazi, kwa sababu mawazo yetu imefungwa na shetani, unakuta ya kwamba zile biashara tunaweka ni zile ambazo sio za mkono wetu. So tunaishi kustaha, tunaishi kulia. Shetani na ashindwe. Kuna kitu nataka uelewe kwa dakika kidogo hapa, na sitaki sasa kukupeleka kwa hali ya juu sana. Pole pole. Funguliwa mawazo. Bwana Yesu na inuliwe sana. Unaweza kuwa ya kwamba uko kwa season yako ile Mungu alikuwa anataka akufikishe ya kufurahia, lakini mawazo yako ilifungwa, bado ni kulalamika. Unafanya nini? Unalalamika.
Unaweza kuko kwa season ile Mungu ametenga uende mbele za Mwenyezi Mungu ukaitishe. Yaani kuna hiyo neema ya kuitisha upate. Lakini wakati wa season yako mawazo ilifungwa, haukujua ni majira ya kuomba. Hapana, haukujua ni majira ya kuomba. Wewe ulifikiria ni majira yako ya kujifurahisha. Shetani na hashindwe. Ikiwa kuna utumwa nimeangalia kwa watu wengi ambao watu hawajafungiwa pesa, wacheni waambie wama magari, tumefungwa kwa mawazo yetu. Tumefungwa. Hatufikirii vile inavyofaa. Bwana Yesu na hatukuzwe sana. Hatufikirii kwa sababu mawazo yetu hatuifanyishi kazi. Kila kitu tunafanya ni kukope, tunakope. Ni kufanya nini? Ni kukope, tunakope. Yale mambo tukiangalia tuone, wewe kazi yako unauza hiyo mareso inanunuliwa sana, tunakope hiyo yako. Tukikuangalia tuone ya kwamba kuna wewe unauza suti inanunuliwa sana, sweet, tunakope yako. Tukikuangalia ile kazi wewe unafanya iko na kibali kidogo, tunakopi. Hatuko na ile mawazo Mungu alituumba nayo kwamba tunaweza fikiria. Bwana Yesu na inuliwe sana. Na ndio unakuta ya kwamba kwa sababu tumefungwa mawazo na shetani, hakuna mambo mazuri sisi tunapata. Bwana Yesu na hatukuzwe sana. Na wacha nikwambie, opaga kila wakati tatipende yake wetu etekerimu ugathiukira Ngai na mwathani ni ndi mundu mukegu muno ni kwenda uheuka kungicaria irumo icietagwo mwathani kungicaria irimo thiini wa tauni ya Embu ni no kodi umwe ni ndi Stefan ndahoya uheuka uthie mbere ya Ngai wetu ete mundu utaramenya ni eta mundu wicoti. Bwana Yesu na inuliwe sana. Ate kungicaria irimo thiini wa andu wa family itu ate we ni ungiamba kuonekana wake. Kwa mwathani ndahoya ni tondu ndikirimu uheki uheu kile tuko nacho. Shetani alitufunga na mahali tulipofungiwa tukaona kama sisi tumepata yote. Shetani na ashindwe. Na ndio unakuta tumefungwa mpaka mawazo yetu, maisha ile tunaishi sisi tumekubaliana nayo kabisa 100% ya kwamba mimi naweza kuishi nikiwa mtu wa kuishi ukibizanaga na radio kila wakati. Ile nilikwambia yangu ya Nairobi ya kufungaga, anafunga na yangu anafunga, kwa sababu sisi tunaona mwisho wetu ushafika, sababu shetani ametufunga mawazo. Na hapo ndio mtu anafikaga, ukiangalia unaona hakuna msaada mwingine umebakia, ni kukunywa dawa na kukufa na kuondokea watu wale wengine. Shetani na ashindi. Na kuombea siku ya leo na jioni ya leo, Mungu afungue mawazo yako. Mawazo ikifunguka, utajua mwelekeo wa Roho Mtakatifu wa Mungu. Terekenya bede mwili tiga iwe na thina na hivi. Mungu hana shida na sisi. Na hiyo kitu nimekuja kuona. Mungu hana shida na sisi. Bwana Yesu na inuliwe sana. Hata leo nimefikiria kuhusu mtu alikuja akaniambia leo hapa ya kwamba akona miezi 2 akiwa na pesa ya kuweka kazi, lakini alishindwa ni kazi gani na kwa nyumba no pesa isialaria capital no yala thugu na huo kahora alishindwa ni kazi gani anaweza kufanya. Nikaona Mungu hana shida na sisi. Pesa zishakuja kwa mikono, Mungu ametubariki, lakini mawazo yetu imefungwa na shetani na ashindwe. So unakuta sisi tunazunguka mahali pamoja na kuombea siku ya leo. Nikimalizia, na sina mambo mengi sana, nataka ushughulikie hii kitu, kifungo ya kimawazo. Kifungo ya nini? Ya kimawazo, ya kwamba sisi tunaweza kuwa tuko mbali sana na Mungu alisikia maombi yetu, lakini mawazo yetu kumbe ilifungwa kabisa na shetani. Kile tunaweza fikiria ikuje isaidie sa familia zetu, mawazo ilifungwa. Kile tunaweza waza namna hii isaidie watu wetu, isaidie watoto wetu, isaidie maisha yetu, mawazo yetu yalifungwa. Si tunaona kama mambo yote tu ni kawaida. Shetani na ashindwe. Na mtu anajitanganya ako sawa ili wewe hauko nini. Dimposa unakutaka saa nyingine nikipiga magoti naambia Mungu nikumbuke, kwa sababu mimi ni mmoja wale hawajui kuomba hata kidogo. Unikumbuke kwa sababu mimi ni wale Mungu hawajui kuhubiri, ya kwamba ikisimamishwa wahubiri mimi nakaa chini nisikilize.
ikifika watu wa kuomba, mimi nakaa chini niweze kuombewa. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Sijui kama umeshafika mahali ya kuambia Mungu wewe haujui chochote, akufunze. Mungu akufunze yeye mwenyewe. Wewe haujui. Kile unafanya haujui. Ya kwamba Mungu na kuhitaji uweze. Shetani kile anatudanganya nacho ni tunajua. Ndiposa mtu akifika mahali unaona wewe unajua kushinda huyo, wewe unajua kushinda ule, wewe unajua kushinda hiyo. Shetani anakudanganya, anatufuga mawazo. Instead ya kwenda mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie sisi hapa hatujui kile tunaweza fanya, Mungu tusaidie. Na Mungu ukitusaidia tutapata mwelekeo wa maisha yetu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kifungo cha mawazo. Simama na miguu yako. Na nakuomba uifanyie kazi sana. Kushinda kifungo ya magari, ya mashamba, ya maploti, ya nini. Fanyia kifungo cha mawazo kazi. Kwa sababu ikiwa hiyo kifungo iko, basi uko kwa njia mbaya. Uko kwa njia mbaya sana. Hiyo ndio kifungo ile nimeangalia kwa watu. Nikaona kuandika, tukaambiwa tupatiwe karatasi tuandike. Tunaweza andika vizuri sana. Nimeangalia watu wengi sana. Nikaona tukaambiwa tufanye kitu, tunaweza fanya vizuri. Lakini tunajidanganya sababu mawazo yetu imefungwa. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Mawazo yetu imefanywa nini? Mawazo yetu imefungwa na shetani. Mimi naweza kuambia hivi, watu wengi maombi ile wanaobaga Mungu alisikia. Lakini mawazo tukafungwa na nani? Tukafungwa na shetani. Na hiyo ndio kitu moja mimi nataka ushughulikie, na utakuja kuona matunda ya maisha yako. Shughulikia kifungo cha mawazo. Ishughulikie sana. Inamisha uso wako tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu atakatifu, nimekuja mbele zako Bwana wa Bwana. Nasema wewe ndiye Ebeneza na kuna Mungu mwingine kama Jehova, na kuna uwezo kama wako. Uinuliwe Kristo, uabudiwe na uheshimiwe Mungu wa Israeli. Asante Mfalme kwa sababu ya neema yako na nguvu zako na utukufu wako Bwana wa Bwana. Jehova, onekana kwa sababu ndiye Mungu mwaminifu. Tufungue mawazo yetu. Jehova, tufungue. Kule mawazo zimefungwa, tufungue kwa sababu ni Mungu wetu. Na ufungue mtazamaji wako kwa jina la Yesu Kristo. Naomba na kuamini. Amen and amen. May God bless you Kashi. May God bless you. Wewe uko kwa mtandao, tupatane siku ya Friday asubuhi na kuletea kipindi hiki ikiwa live. Asubuhi ya siku ya Friday na kuletea kipindi hiki. Ni vile nilikuwa nataka nikuongeleshe kuhusu mawazo, lakini Friday asubuhi na kuletea kipindi hiki kwa sababu jana sikuweza kukuhubiria live. Kwa hivyo Friday asubuhi I promise you na kuletea kipindi hiki asubuhi ya saa 1:30 hapo mpaka saa 2, na Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mambo mema. Shalom, shalom, shalom. Mimi